A lot tomorrow is coming, verse of the day. Yani Kioko umeandika mpaka wa kuchange verse of the day. Lakini ungetafuta msia kona handwriting kali. Si yo mwenyewe. Tumbili unakaka sumbua. Wala nishu kikuchafuma. Lakini it's a big step bro. Me I'm happy for you. Wache ni wapia story short about you boy. Mute yo kitu nikuambie kitu moja. Sijui mbona umenieka pale kwa picha. Watu ni wengi wenyongeeka. Lakini mi sijui mbona umenieka. I'm not worthy to work kwa pale. Lakini I appreciate the step. Nisi yendo tuwe picha tumbili hapa. Enda tutoe. At least watu washaona. So, Kioko. Kioko alinipigia simu siku moja ndio nilijua jamaa anajituma sana. Unakumbuka ile siku likazo kuingia pale Kitengela? 2021. Ukiwa ndio unaanza content creation. Sasa hata sikujui. Mimi nasikianga. Mimi nasikianga tu mbili. Yes, come say. Sasa hii jana siku anajua hii kijana. Akanipigia simu ambikazo kuingia masehemu. Bro, ujui vile unijekwe. Hata nimekumbuka saa hiyo kitu. Na hiyo video bro, hizo video zilienda za nani kativoi. Ni kativoi? Eh. Au kama monetize bado, si ndio? Na mlikuwa na plug. Si kwa monetize. Lakini hiyo time ulikuwa unajituma sana. Au kwa na dem bro, ayo umetoka mbali. Acha. Denisi ndio huyu. Denisi si. Umekuwa tu hapa juu ya sympathy. Wacha kwanza nijitoe hapa. Mimi hamwezi nificha huku bwana. Mimi hamwezi niweka hapa. Oh boy, huyu ndiye atumjuu si content creator huyu. Huyu ni nani? Huyu ni nani mneka hapa bwana? Picha yangu ndo mnaficha karibu na choo. Eh? Eh? Bana. Ebebu nishikie hapa. Bro. Shikia hapa. Huu ni okay, huu ni nani? Okay. Najua ni msee lakini ni nani? Amechangia nini kwa hii industry? Onsongo hapo wako wadhi tuweko hapo. Denisi hatujui. Amechange. Denisi hata anafaa kuhu chini. Kozi ya ni humble, anakuwa da okay, mimi ndio humble. Down to earth. So mwe picha yangu ikae hapo. Hapana uchange kama wewe. Down to earth. Ah, cause mimi ni humble, down to earth. So picha yangu hapo chini. Uni na okay mimi najua hapa huyu jamaa anaweza kuwa amesaidiaga Kioko kiplani kumbeba kampeleka content creation. Uni commentator ni rafiki yenu, uni director wenu, huyu ndio bado sijui ni nani tu amewekwa hapo. Denisi alikuwa jirani ya nani Kioko akianzaanza, huyu sijui ni nani, uni ni flavor, uni Onsongo amesaidia Kioko sana babe dala na shoot. Aya, uni kamwana photo videographer, some of the videographer alisaidia Kioko. Huyu ni huyu washaisaidia Kioko content kafika 100k, so naelewa. Huyu ni nani Don. Ndo jamaa alituadi kwa group ya content creators, so tunapata updates. Kinudhia sijui mbona kwa hapa. Ringtone sijui mbona, sijui mbona. Okay, contents za ringtones zimesaidia. Usijui ni nani, but si nani. Si, niko very sure si ex wa Kioko. Aya, ni nani mwingine? Huyu ni nani? Udem. Liz. Uni Liz Jackson. Oh, ah, unajua kima, akiwa mfunga mdomo uwezi jua. Mina mjuliaga grills. Ah, uni nani uyu? Uyu amesaidia Kioko sana na my endorsements. KRG, asha inunulia Kioko simu. Uyu hapa chini nani? Uyu hapa chini nani? Uyu hata, uni nani Kioko nikau kutaka kumweka bana? Ha? Uni Ezron. Uja ama kwanza shikai simu zangu. Ezron, wacha ni muongeleshe hapa. Ezron, au shikai simu zangu bro. Angalia hadi kwenye umeekwa. Like, Kioko haku antaa kukueka. Angalia tu. Banu memtupo, kuna ingina hapa nyumi. Kuna wasi ya mjieka. Anyway guys, this is I'm just happy for Kioko manzi. I'm so happy for Nicholas Kioko and Wambo manzi. Awa sewa metoka mbali. I don't know where they came from, but wametoka mbali, that's what I can say. Denisi unasemaje? So msupport, mnataka support yote kwa mafans tuongeleshe. Camera donations.
Wewe charge battery bana. Hii battery lazima au ni kadi imeja. Wewe si ushoot na GoPro. Kadi. Unaelewa GoPro. Una shoot time lapse. Na mbona hujaweka? Cheki. Yoko. Ana shoot time lapse bro. Ah bro. Jamaa mshtuka na kamera. Just sign out na Kioko. Jamaa mshtuka na nia reset camera. Excited sana, nimekuwa excited sana kutembea hapa kwa Kioko. Sasa Kioko manzi. Tuna shoot time lapse. Big unajua tukishoot time lapse tutaiharakisha. Iende normal. So guys, I'm so privileged to be one of the people who wametembelea ofisi ya Kioko. And I'm so happy for Kioko manzi. Hamwezi ona, but manzi, I'm so happy manzi. So Kioko manzi, big up sana. Big up sana manzi. This is a step and people should emulate people like Kuna Kioko. Sijui emulate umanisha ni mi utumia tu. I'm so happy manzi. I'm here to see the CEO. CEO mwenyewe. CEO mwenyewe. Sijui kupata title ya video hapa ni manzi. Yes, yes. MCEO, plans wakuja wapige deal hapa ndani kwa Kioko. Na sisi pia ofisi yangu inakuja. Tumia special character. Itakuwa town. Magete. Alafu nini kinaweza change hapa? Aya, kata sasa hiyo kitu.